Katika video iliyotangulia vijana wetu wa darasa la pili, tuliashiria hadithi inayozungumzia nguzo tano za Uislamu. Hivi sasa tunazungumzia hizo nguzo tano za Uislamu. Nguzo ya kwanza, tukifanya ni ukumbusho, ni kutamka mmoja wetu ashhadu, na shuhudia alla ilaha, kwamba hapana paswai kuabudiwa kwa haki ila Allah, isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammada, pia nashuhudia kwamba Muhammad Rasulullah ni mjumbe wake Allah. Nguzo ya pili ni ikamati swala, ni kusimamisha swala. Swala zenyewe ni tano kila siku. Swala ya alfajiri ina rakaa mbili, huswaliwa kabla ya kuchomoza jua. Swala ya pili ni adhuhuri, ina rakaa nne, huswaliwa kivuli cha mtu kikianza, baada ya jua kukaa katikati, kivuli kinamganda mtu. Hivyo kivuli kikianza kudondoka, kimeanza kudhihiri tena, wakati wa swala umeingia, ni rakaa nne. Swala ya tatu ni wakati kivuli cha mtu kimekuwa urefu wake mara mbili, ni swala ya alasiri, hali kadhalika rakaa nne. Swala ya nne ni ya magharibi, ina rakaa tatu. Swala hii huingia jua linapopinduka tu, papo hapo swala inakuwa imeingia, yani baada ya kuzama kwa jua ina rakaa tatu. Swala ya tano ni swala ya Aisha, ina rakaa nne. Inaanza kuanzia kiza kinapotanda mpaka kabla ya swala ya alfajiri, ambayo ni swala ya mwanzo. Swala iliyofupi yenye muda mfupi kuliko swala zote ni swala ya magharibi, ambayo ni swala ya nne yenye rakaa tatu. Muda wake ni mfupi sana, maana muda wake ni baina ya kuzama jua na kuingia kiza, haizidi hata saa moja. Baada ya kuzama jua na kiza kuingia, haichukui hata saa moja, ni chini ya saa moja wakati wa swala huo umepita. Kuna swala ya dhuhuri, muda wake ni mrefu, na swala ya alasiri muda wake ni mrefu, na swala ya isha ndio muda mrefu zaidi kuliko yote. Swala ya magharibi muda wake nao ni mfupi, lakini ni mrefu kuliko muda wa swala ya magharibi. Swala tumeamrishwa tuiswali katika jamaa msikitini, na sio majumbani kwetu. Hii ndio asili ya sisi kufaradhishiwa swala. Swala inayohitajika kwa mwanamme ni kuswali msikitini na sio majumbani. Kufanya hivyo, wanaume wanakuwa wameenda kinyume na maamrisho ya dini. Ama wanawake hawazuiwi kwenda msikitini, ila ni bora zaidi wakiswali majumbani. Hata hivyo, ikiwa nyumbani kwao kwa uzu wa pombe au kuna mambo yasiyofaa, ni bora kwake au anaswali swala zote msikitini, hata kama ni swala ya subuhi au swala ya isha. Swala hizi mbili huswaliwa katika kiza. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hakuwakatazapo wanawake kuswali swala hizi,
alikuwa akiwaruhusu, hakuwakatazapo. Shukran, fuatilia video ijayo.